Hapa niliposimama ni kwenye uwanja wa Madomia Stadium, uwanja unaopatikana kwenye kisiwa cha Ghana, lakini pia tupo kwa minajili ya kurusha matangazo ya Ndondo Cup yanayoitwa Nyangasi Ndondo Cup, na leo tunazungumzia mechi kali hapa hivi kati ya Izinga FC na Boys, wakati ambao nahitaji kuanza kuwaoji makapteni wa timu zote mbili. Kwa majina, mimi naitwa Manyama M Masoga, napatikana wilaya ya Ukerewe, Mwendo, kapteni wa timu ya Izinga FC. Mimi ninahitaji kujua japo machache kutoka kwako kama mchezaji, umejipanga vipi na kikosi chako, lakini pia unawaambia nini mashabiki wa Izinga FC kulingana na mechi ya kwanza uliweza kudo, lakini leo unaenda kukutana na Boys na wao wamejipanga pia kwa kistaka pointi 3. Wewe kama captain unaiwakilisha wachezaji wenzio, unatuambia nini kwamba leo umejipanga vipi kupata matokeo kwenye mchezo wa leo? Maandalizi ni makubwa, wachezaji wako vizuri kiafya, kiakili, kimwili. Tumejipanga kuchukua pointi 3, ila matokeo ya mpira kuna matokeo ya aina 3, unaweza ukafungwa, ukashinda na ukadraw. Kwa mashabiki na waondoa hofu, watu waamini, waendelee kutupa ushirikiano, tutapambana kuhakikisha tunachukua pointi 3. Dada, mambo vipi? Unaitwa nani? Naitwa Loveness. Mambo. Kutoka wapi? Kutoka Ghana. Bana samani, mimi leo unazungumza na mwakilishi wa Shalo TV, kwa majina naitwa Manyama M Masoga, lakini tupo hapo kwa minajili ya kufanya mahojiano na mashabiki. Wewe kama shabiki wa Izinga FC unaizungumzia vipi timu yako na umejipanga vipi kwa matokeo yote atakayotoka kama mshabiki? Izinga FC lazima watafunga na hapa magoli 3-0. Mambo poa. Unaitwa nani? Naitwa Baba Kalinyo. Msemaji wa timu ya Izinga. Sawa. Bana, mimi wewe kama shabiki wa Izinga FC, umejipanga vipi na unawaambia nini mashabiki waliokuja kutoka Izinga kuja hapa kwenye Madomia Stadium? Mashabiki naambia kwa tuna timu nzuri, tuna kikosi bora. Kwa hiyo mashabiki watarajia makubwa. Leo tunashinda goli 4 bila. Bana, mambo safi. Unaitwa nani? Naitwa Richard hapa Novila, kinywaji tamu, soda tamu. Wewe ni shabiki wa timu gani? Izinga. Izinga FC. Unaweza ukawaambia nini mashabiki wenzio wa Izinga FC? Mmejipangaje kwa mnaji wa kushinda mchezo wa leo? Nimejipanga vizuri kwenye kikosi changu na kijua, najua nachukua pointi 3 na magoli 4. Kwa hiyo mashabiki wategemea ushindi mnono kama kawaida. Unaitwa nani? Naitwa Jafeti. Semeni. Shabiki wa Izinga FC. Izinga FC. Unawaambia Izinga FC? Yani hapa washabiki nawaambia hivi, tumeingia ushindi tu. Sawa. Wewe kama shabiki, neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzio ni lipi? Tunachofuata hapa ni magoli 3 na pointi 3. Unaitwa nani? Naitwa Silvia. Wewe ni shabiki wa timu gani? Mimi shabiki wa timu ya Izinga. Izinga. Unawaambia nini mashabiki wenzio kutoka Izinga? Mimi na umejipangaje na ushindi wa leo? Mimi nayo fikiri upate magoli haya. Tunakwenda tena kusimama mitamboni. Jina langu ni Baraka Misana Kalunga, Ukerewe Finest, kwa niaba ya wadhamini wa matangazo haya Shalo TV wanaopatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kuanzia Instagram, YouTube, Facebook, yao Twitter, lakini nenda zaidi YouTube pale usubscribe channel yao ambayo ni Shalo TV. Hakika matangazo yanafikia kwa weledi na ubora wa hali ya juu sana. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Mtazamaji, hebu shuhudia leo hapa hii mbungi. Nani ataenda sokoni na nani atabaki nyumbani? Bwana, dakika 45 kipindi cha kwanza. Sisi tutakupa kile ambacho kitakuwepo hapa ndani. Amani ndiyo sana yetu, lakini utu ni kalia yetu. Salamu alaikum walai matrai, popote pale ulipo, amani iwe nawe na ikufikie msikilizaji wa matangazo ya moja kwa moja. Jana wa timu ya Izinga zidi ya Boys Sports Club, na tayari wanapita vijana wa timu ya Boys ambao ni wageni kunako mchezo, wanatoa mkono wa fair play kwa wapinzani wao vijana wa timu ya Izinga, na tayari wanajeshi 11 kila upande. Nipo nao kwenye mikono yangu iliyo salama, nikianza na wenyeji wa mtanangi wale ambao ni vijana wa timu ya Izinga. Mlinda lango yupo John wa kubaisha mikono 100, golikipa wa kazi maalum Stofa kaiweka ya chini mebatiza mtu Nico Boy Diallo Owitini yaki anachagua kucheza uzuri kwa Linu, cheza mpira lakini umeibiwa na Baraka Fundi, anamtafuta Tom Leguleku. Diallo Owitini yaki amekwisha inasa ya kwanza, analisifu, anaondoka nayo Diallo anaitenga mali njiani, aliko Majili Timbo yupo kumbe yupo, chonganisha cross moja kubwa ndefu juu kumtafuta Chino Mohamed Fabian Medika Kele, kakataliwa uzuri kabisa pale na Masudi Bili Purwani na Felistini Choncha. Mali imetua kati pale, Mwamzi anasema ni mazambi yamechezwa, utachezwa mpira kuelekezwa langoni mwa timu ya Boys
Sports Club. Boys Sepulzalia Master wao wamevalia uzi wao wa njano, mechelezo midogo ya kijani kwenye miguu, lakini na shingo inatupa moja cross chuchu. Ndalile vingi ameikatalia, cheza Masudi ameitenga mali kati pale, pokeo nzuri kabisa, lakini bado ni shughuli. Saibi Mangu kaiweka njiani kule, lakini mlinda lango De Gea anafika na kuiweka kwenye eneo lake la kujidai. Chagua kuisukuma moja kubwa ndefu chuchu. De Gea weka njiani pale, anakataliwa na Diallo. Uitini ya kikosi cha bilioni 1 zidi ya kikosi cha milioni 800, hawa tofautiani sana. Stopa na mali Hamadi kaga waboko ile kwa Mohamed Fabiani Medika Gele, analisifu ya kwanza, ya pili kaitenga kwa Saibi Mangu, weka pasi ya njiani, lakini anakataliwa pale na Ndalile vingi. Ananibula weka uzuri kabisa, pila ule anataka kugonga acrobatic, lakini anatoka Thomas Lekuleko, pila unakwenda nje, ni wakurusha, utaelekezwa langoni mwa timu ya Izinga. Kurusha Masudi, lakini mara hii kaurusha mpira ule na John wa kubaisha amefika na kuizuia. Kelewa pale kati ya kwanza kaiweka njiani, ya pili imerejeza tena, kwa uzuri ndani kule sasa mpira, lakini bado anakataa uzuri kabisa, bado cheza uzuri, mpira ule unakwenda nje, ni goal kick. Chupli tungezungumza mengine hapa. Kennedy Moses, kiukweli maelewano dhidi ya mabeki wa Izinga wamekuwa tofauti. Chagua kucheza pale na Linu, ni wapata iwe kama ile timu wantu yake imepenya pale kule ni kwa anachonganisha moja kwa elfu chini, cheza mpira ule unakwenda nje, offside. Chino wanamani mbali na kwa ni offside, lakini bado utosi wake ulikuwa umekwenda nje ya lango. JB, hakika kama isingekuwa offside kwa utulivu kama ule, angeweza kuikosesha timu yake matokeo mazuri. Kwa hiyo atulie kwa nafasi kama hizo ambazo zinaweza kujitokeza mara moja, kwa atulie kidogo, anaweza kaifanyia timu yake kitu kizuri. Kwenda kutoa matibabu pale kwa mchezaji Diallo Etinya Kijazi nambari 26. Mechi imeonekana kuwa na tension kubwa sana. Matokeo mazuri kwa sasa hivi. Haya, cheza bado nyingine sasa hivi. Mangu anaanua minasi ya Pemba na mpira unakwenda nje. Ni goal kick. Ama kweli ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hakika Baraka Mpenja. Diallo 1 2 3, Diallo cheza pale, inamtoka mlinda gol. Anakosa nafasi, yeye na nyavu. Yeye na nyavu anakosa nafasi nyingine tena. Chino Alamani angefanya nini pale JB? Utulivu, na ukiangalia yali yamini kwa sababu yuko karibu na goli, kwamba kishuti tu ni moja kwa moja linaweza kuingia. Kwa mpira umemkatalia na mpira umeweza kupaa. Kwa hiyo atulie, kwa sababu ulikuwa ni mpira kuweza kupasa tu kidogo, asingetumia hata nguvu kubwa. Dakika za kipindi cha kwanza zinatamatishwa na mwanzo wakati Lugoda Kanyume Mgole. Timu zote mbili zinakwenda kwenye vyumba vya kubadilishana nguo. Wenyeji wa mchezo wa leo vijana wa timu ya Izinga Sports Club sufuri, lakini pia vijana wa timu ya Boys nao sufuri. Na haya ni matangazo ya moja kwa moja yanayotoka hapa kwenye meza yetu ya kurusha matangazo uwanjani Madomi Estate. Jina langu ni Ukerewe Finest Baraka Misana Kalunga. Tunarejea tena kwenye kipindi cha pili. Walimu wa pande zote mbili, kile walichokifanya mazoezini, huenda vijana wao hawajatendea haki kile walimu ambacho wameweza kuwapatia. Kiukubwa sana unaweza kusema kwamba matokeo ambao walimu wanataka bado hajaweza kupatikana, lakini sasa tutulie tu kama katika mchezo. Hivyo vitu huwa vinashindikana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili endapo kisha kuona makosa yametokea wapi, wamepungua wapi na mikimbio yao ilikuwa ikoje, hivyo vitu vinawezekana hata kipindi cha pili. Kwa hiyo ni swala la muda tu, dakika 90 ndio zinaweza tukaweza kuzungumzia upande wa goli. Haya, nyuma ya set piece New Pastor Pavare Nuno Mendes cheza pale Jogo Bandano. Ama kweli Waswahili walisema JB, zipu haina meno lakini haipigi mswaki. Zipu ina meno lakini haipigi mswaki. Bao la kwanza wanatangulia vijana wa timu ya Boys FC. Hakika, kwa sababu ukiangalia anaweza kucheza huo mpira wa mwisho kabisa, anaanza kucheza kipindi haujaanza kumaliziwa, ni mchezaji hapa. Kwa hiyo uwanja huu anaujua vizuri, na ndio maana mara nyingi wachezaji waliozoea uwanja wakiwa wanashambulia kupeleka goli hilo kidogo wanakuaga na nguvu kubwa, na wanaamini kwamba wameingia katika sehemu sahihi ambao wakishuti wanaweza kupata chochote kitu. Kwa hiyo aliyomalizia naye alikuwa kwenye engo sahihi, lakini ukiangalia upande wa Izinga ni kama walijisahau. Kusha matangazo mpaka Ilinga, afisa utamaduni wa wilaya ya Ukerewe. Angalia saizi ni kama umeme umekata. Kwa hiyo watulie tu Boys, bado muda upo, unaweza ukasema kitu kingine Baraka.
Hakika Shalo TV ni bonge la burudani. Shalo TV ni management ambao mpaka sasa tupo chini yake, ndio maana unaona matangazo bora Baraka yanapatikana hapa kwa Shalo TV, mitandao yote Facebook, Instagram, hata Twitter unatupata live kabisa. Leo saa 12 utapata kila ambacho jana kilikwenda. Saidi Mangu, Captain Fantastic, nyuma ya mpira kwenye faida ya set piece. 1-2-3, Saidi Mangu anaichonganisha moja kwa moja kule, cheza pale mlinda lango anapaka mafuta, inakwenda mbali kule. Cheza madari kabisa pale Jeki Tanganyika. Kazi ya ziada na ya muhimu sana kaifanya pale mlinda lango. Ni kweli lazima mpongeze. Ukiangalia saizi hawa mabeki wake ni kama wanazubaa. Huo mpira alikuwa ameupuza. Kwa hiyo kama Ford angeweza kukimbia vizuri, akatumia mikimbio yake vizuri, labda tungeweza kusema kitu kingine, isingekuwa golikipa. Fales Masaba Zewani fundi Mtende Maua Shabalala kakataliwa. Diallo Uitinyaki anaitenga kwa Mtende Maua tena. Chino Wanamani kaipalaza utosi, lakini nakataliwa, anaiondoa magdadi kabisa pale kwa kuigonga acrobatic ile. Chino anakwenda kule, Chino anachonganisha lali kule bado. Atafanya nini Mohamed Fabian Medi Kagere? Kagere kaikoga kwanza, Kagere anakwenda kule Medi Kagere. Chino pale mlinda lango anakataa na mpira unakwenda nje. Nikona Kennedy Moses. Ilikuwa nafasi nzuri kweli kweli, maana ilikuwa ni nafasi ya dhahabu. Huyo Medi Kagere anatakiwa mchunga kweli kweli na mlinde huu huo. Hakika tungezungumza kitu chochote hapa. Kwanza kuombewa ni Mohamed Fabian Medi Kagere. Ngoja nikupe story ya shuti alilolipiga Medi Kagere. Tulikuwa tunatangaza mashindano pale kwenye uwanja wa Bugolola. Sasa Medi Kagere alipiga shuti moja, mama fulani alikuwa anapita na udaga wake anakwenda mashineni kusaga. Ile shuti ikachana nyavu, ikachana lining, ikaenda kugonga kwenye kijunia cha ile mama aliyekuwa na udaga. Kijunia ikadondoka chini na ule udaga ukasagika. Mama kwenda kuangalia, akarudi nyumbani na ule udaga wake umeshakuwa unga, akafika kupika. Huyo Medi huyo. Kama moja kwa moja fulani kula. Pira kwenda nje. Ni goal kick. Alichumpa utosi wake ule Machele Timbo yupo kumbe yupo mama Setenk. Lakini bado ikawa ni ngoma na kwa Elisha na kutoa mpira kuteka ni Siamlosi. Sadio Mane yako forvia mpira kugongwa Chino goli mkoa tili Chado na mpira Chino na idikiwa mpira Chino ndio kwa kapira Chino na kubia close. Shabalala Mtende watu mpira kuteka ni Siamlosi na kubele Sifem ya kabili kutenga bwero wa Medi Kagere anakuwa mpira na kubele Sifu ya kutaka kabili Medi Kagere na kwa kapira Kalembe Sifwe na kuna kwa Saidi Mangu na kutoa Majele Timbo yuko kwa Saidi Mangu kuna game kaya Medi Kagere na kuteka ni mpira Mlusi na kubele Sifwe mwana kwa mkiwa watili cheki konyo Mohamed Fabian Medi Kagere ya kuna kwa Majele Timbo Shabalala Mtende kuna kwa Saidi Mangu ya kutoa mpira kuteka ni Mlusi ya kutenga mpira Bwelu na kutoa mpira Chino kutoa mpira Chino kwa Furuma na dakika 90 za mtanange zinatamatishwa na mwanzo wakati Lugoda Kanyumbe Mkole. Timu zote mbili zinakwenda kujiuliza kwenye technical bench nini wangekifanya, nini walipaswa kufanya. Matokeo ni 2-1. Vijana wa timu ya Isinga wanakwenda na uongozi kunako mechi ya leo, mechi ya pili kwa upande wao, lakini mechi ya kwanza kwa vijana wachapa kazi. Matokeo ni Nyangasi Super Ndondo Cup 2025 wema unaoendelea kwa niaba ya Lugoda Kanyumbe Mkole, lakini Nyangasi Super Ndondo Cup mdhamini mkuu wa mashindano haya. Nilikuwa nikikuletea matangazo haya moja kwa moja. Jina langu Moses Kennedy, nipo na Shalo TV hapa moja kwa moja. Timu mbili hizi zimetamatika dakika 90 uwanjani hapa Madomia Stadium, nakutana na makocha pande zote mbili kuoji. Kocha, tumeona mchezo umemalizika salama salimini kwa dakika 90. Mmeenda half time, mmepumzika tayari kurudi kipindi cha pili, mkawa mmefungwa goli moja. Alafu hapo baada ya dakika 2 mkasawazisha goli, kisha management mkajipanga sawa, mkapata goli la pili. Tupe siri ya hawa wachezaji wako, nini ulienda kueleza katika chumba cha kubadilishia nguo? Kikubwa ni kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kumaliza mechi salama. Ukiangalia kijumla game haikuwa rahisi hata kidogo, mechi ilikuwa tough sana kwa sababu
baada tu mapema kipindi cha pili kurejea tukaruhusu goli, lakini wachezaji wangu nashukuru hawakureact, walirelax wakacheza mpira, tukaweza kupata goli la kusawazisha, wakapambana wakapata goli la ushindi. Kwa hiyo kubwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hiki, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana na hatimaye nimeweza, kwa sababu kwa maana nimesimama kwenye kundi naongoza na pointi 4, tunaangalia mechi inayofuata. Langu jina Moses Kennedy, nipo na kapteni wa timu ya Boys. Hatimaye wao walikuwa wanazuia mashambulizi na mchezo kipindi cha dakika 45, wao mchezo ulikuwa bora sana upande wao, wakawazuia FC Izinga. Mwisho wa siku dakika 45 cha kipindi cha kwanza wameenda hawajapata goli. Kapteni, pole na kazi ngumu. Asante sana. Tumeona kipindi cha pili mmerudi tayari mkapata goli, baada ya dakika 2 mkasawazishiwa goli, baada ya dakika 3 kwenda 4 wakapata Izinga goli la kuongoza. Nini shida ilikuwa? Talent yenu ni wapi mlipofeli mwalimu kila alichowaelekeza nyinyi? Kwanza niseme namshukuru Mungu kwa mchezo huu kumaliza salama, maana sio jambo la dalili. Kwa upande wetu naona mpira ni mchezo wa makosa, wachezaji wetu mambo waliopewa na mwalimu naona baada ya kufika uwanjani mengine wakashindwa kuyazingatia na timu pinzani ikatuadhibu. Bwana Saibi, tumeona kipindi cha kwanza mmetengeneza nafasi nyingi, hatimaye mmeshindwa kuandika bao, lakini mkarudi kupumzika. Mwalimu ni nini alichoelekeza katika vyumba vya kubadilishia nguo? Hatimaye mmerudi na mmekuja kusawazisha makosa yenu na timu yenu kuipatia ushindi wa pointi 3. Cha kwanza kuweka mpira chini. Tuliona mpira wao wanapiga, kwa hiyo tukaambiwa tuweke mpira chini tucheze mpira. Kipindi cha pili mmerudi, tumeona mpira gusa twende turudi kwao tuwapeleke huku, na wakakubaliana na nyinyi, hatimaye wakafunga goli. Baada ya dakika 2 goli mkasawazisha, kwenda dakika 4 mkaongeza goli la pili. Mbinu ya kimchezo zaidi ilikuwa ni nini? Yaani mbinu ya kimchezo ni kumiliki mpira tu boss. Bwana, shukrani bwana Saibi. Haya, asante. Nikutakie safari njema. Haya, poa poa. Langu jina Moses Kennedy, bado niko hapa katika uwanja huu na Sharo TV akiwa anaturusha hewani kabisa kwa matangazo haya. Coach, mimi naomba nirudi upande wako. Umetengeneza kitu kilicho bora sana katika ukuta wako, lakini mwisho wa siku wapinzani wako wamekuzidi mbinu. Je, hawa wachezaji wako wa FC Boys ni nini walichokosea sasa kile ambacho uliwaelekeza mpaka mwisho wa siku kuruhusu goli 2 na Izinga kuwapatia pointi 3 waondoke nazo? Kitu cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo tumemaliza salama, tujapata majeruhi hata mmoja. Kilichopo ni kujipanga na mechi inayokuja. Hii mechi tumesha kusea, tumekubali kuingia kwenye mchezo wao. Izinga kama umeangalia mchezo wa kipindi cha pili, wamerudi na game plan, walikuwa wanagusa pasi nyingi sana. Hatukuwafika kama kipindi cha kwanza, wachezaji wangu hawajachukua maelezo kama imechukua kipindi cha kwanza ya kuwafika mapema, walikuwa wanaacha wanagusa moja moja, hatimaye tumeadhibiwa. Coach, ukajikuta haujaweza kupata nafasi dakika 45 mlipokwenda kupumzika half time. Game plan ilikuwa ni ipi mliowapatia wachezaji wenu, hatimaye mnakuja kuondoka na pointi 3 kwao hapa Boys, mkawazidi kimchezo, kimbinu? Shida ilikuwa ni nini mlichokwenda kukizungumza? Kama ulivyosema mwanzo kwamba game ilikuwa na plani nyingi, na sisi kama makocha kipindi cha kwanza mpira ulichezwa kama tafu, kwa sababu wachezaji tuliwapa maagizo uwanjani kwamba angalieni zile nafasi ambazo zitapatikana kwa wapinzani wetu ili muweze kuzitumia. Lakini kipindi cha kwanza nimpongeze kwanza mpinzani wetu, aliweza kudeserve ili kulinda, yani alikuwa na kabia juu mpira ambayo ilikuwa inatufanya sisi tusiwe na ule uchangamufu wa mawinga kufikiwa na mipira. Lakini kipindi cha pili ikabidi tubadilishe mpango kazi, tukaambia wachezaji wetu kwamba wale watu tayari wana uzoefu wa kukana mpira nyuma, sasa tufanyeje? Inabidi tuwaforce tuweze kupata kitu, na ndio maana kipindi cha pili wachezaji waliweza kubadilika, game plan ikawa imelipa. Nadhani uliangalia wewe mwenyewe, mawinga wakaanza kutanua, wakaanza kupata mipira ambayo ilimesababisha sisi tukapata goli la kusawazisha na goli la kuongeza pia. Johnny, mambo vipi? Safi sana. Tumeona mmemaintain mechi kipindi cha dakika 45, kipindi cha kwanza mkatoka bila mkaenda katika vyumba vya kubadilisha nguo, hatimaye mkarudi kipindi cha pili. Wapinzani wako Boys wakatengeneza nafasi bora nzuri, na mwisho wa siku wewe ule mpira kutema na mchezaji wa Boys kumalizia. Makosa yalikuwa wapi upande wako? Ule mpira plani yako ulikuwa ni kutoa nje, aidha ulikuwa ni kurudisha uende katikati ya uwanja? Cha kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu kupata point 3 za muhimu. Ile ni mistake inatokeaga mpaka sasa hivi, hata na mimi najiraumu sana kufungwa goli la namna hiyo. Yapi sasa wewe ambao unao katika moyo wako, kwa sababu tayari unaongoza kundi lako?
Pale ni matokeo ya Mwenyezi Mungu, na sisi pia tunataka tuongoze kwenye kundi letu, na wenyewe pia wanataka waongoze kwenye kundi lao. Kwa hiyo pale timing, endapo ukizidiwa tu unaadhibiwa. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Shukrani bwana John, nikutakie safari njema kwa kuipatia timu yako uongozi mzuri wa goli 2-1, japo umesema makosa uliyafanya mwenyewe unajutia, lakini ni hali ya kimchezo. Mimi nikutakie safari njema. Shukrani sana. Bwana Moses Kennedy, nipo na wewe hapa katika uwanja huu wa Madomia Stadium. Dakika 90 hizo zimetamatika kabisa kwa ubora. Mechi ilikuwa tamu kweli kweli, yani vute ni kuvute. Izinga FC wameondoka na ushindi wa goli 2-1, ingali walianza kufungwa goli wakasawazisha na hatimaye wakapata pointi 3. Langu jina Moses Kennedy, nyuma ya kamera Shalo TV anatufanya tuwe hewani mpaka sasa kwa udhamini bora kabisa. Utatupata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na WhatsApp, unatupata live kabisa bila wasiwasi. Mimi niseme sina la ziada, bye bye. Shalo TV ni waoneshaji bora kabisa, rangi ya ngovu. Shalo TV, TV bora.